Kuwepo katika ibada hii na siku ya leo. Bwana tunakushukuru. Tukisema asante. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Mamba wa kale. Tumekuja mbele zako na sadaka zetu mikono. E Bwana usimkubali. E Bwana usibariki. E Bwana wabariki watu wako. E Bwana neema yako ifuatane nao. Acha neema yako imfunike. Ili atokapo na ingiapo ajue. Ya kwamba nilipomtolea Yehova. Sikupungukiwa wala kuishiwa. Yesu aliye hai. Wabarikie nyumbani. Wabarikie kazini. Wabarikie sokoni. Wabarikie shambani. Wabarikie kila mmoja kwa eneo lake. Linda mali yake. Ibariki sadaka hii na Walivyotoa. Ariki watoto sima mahapa pia na fumbro kuu. Mema yako ya chiliwe juu. Unavyonitendea hakuna Mungu mwingine. Ariki kanisa lako katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.